ni mwezi ambao Waislamu kote duniani wanafikisha nguzo muhimu katika nguzo za Kiislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Qur'ani iliteremshwa. Wao wanafaradhishwa kufunga mathalan kujipa moyo wa imani na kukuza tumaini. Je, baadhi ya malengo na falsafa ya mwezi huu ni zipi? Kufunga si kufunga kula peke yake. Kufunga ufunge mdomo wako, ufunge ulimi wako, ufunge masikio yako, ufunge macho yako, ufunge tumbo lako, ufunge kila sehemu ya mwili wako. Kufunga macho ni kufunga macho kwamba usiangalie mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayataki uyangalie ya haramu. Masikio yako yafunge yasikize yale matushi watu watukanana au vitu vibaya vibaya kama music vibaya mbaya. Huku wakiwa katika kumi ya pili ya mwezi huo, ni msimu ambao Waislamu utiania ya kufanya ibada, kusoma Qur'ani na kutoa sadaka kwa wasiojiweza. Baadhi ya maswala yanayobatilisha saumu ni kula au kunywa kwa kusudia, kukutana kimwili kati ya mume na mke na kutoka na damu ya hethi. Huku tamati ya kufunga kwa Muislamu ni ile hali ya kufungua au kipenda iftari. Baada ya jua kuzama, wao fungua kwa tende na vyakula tola tola vilivyoandaliwa na kuadidiwa kwa ufundi mkubwa. Kuanzia tende, mkate wa sinia, vibibi, mkate wa mayai, donasi, kaimati. Kwa hakika hii tende ukiangalia historia yake ni ndefu sana. Yaani wakati Bwana Yesu alipozaliwa ndio kitu cha kwanza Mariamu aliweza kumlisha Bwana Isa hii tende. Na hii tende sio hati kwa Waislamu peke yake. Kwa watu wote ukitende inaongeza rutuba ndani ya mwili ukichanganya na maziwa. Kuswali swala ya maalum ya tarawih na kula kwa daku ni miongoni mwa mambo yanayoambatana na kufunga. Baada ya msimu huu, swala ya Idul Fitri huadhimishwa kote duniani, huku waumini wa Kiislamu wakiendeleza funga ya mwezi wa Ramadhan. Kutoka KTN tuwatakia saum makbul. Hussein Mohamed, KTN Leo, Jumamosi.